Hello guys, karibuni kwenye channel yangu ya YouTube inayoenda kwa jina la Likenge TV. Mimi ni kijana wenu Mr. Likenge. Leo nimeamua kuwaletea kitu kingine kipya kabisa. Ni jinsi gani unaweza kuweka audio status katika WhatsApp yako. Watu wengi walikuwa wakihangaika sana, walikuwa wakitafuta namna ya kuweka audio status katika WhatsApp zao. Watu wengi wanatamani sana kuweza kufanya hivyo, lakini wanashindwa. Sasa leo nimekuja na dawa hiyo. Nitawafundisha ama nitaelekeza ni jinsi gani unaweza kuweka audio status katika WhatsApp yako. Kitu cha kwanza kabisa, unatakiwa uingie Play Store. Kila mmoja kwenye simu yake kuna Play Store kama hii hapa inavyoonekana hapa. Itaingia Play Store, subiri ifunguke. Nikishasubiri ifunguke, ikishafunguka nita search hapa sehemu alipoandika audio status. Kwa kuwa mimi niliingia muda ule, ndio maana mliona hivi. Kwa nitaandika audio status maker. Baada hapo nita search. Baada ya kusearch itaniletea kama hivi, nembo yake ipo kama hivi. Nembo yake ipo kama hivyo. Asiyejua nembo yake hii hapa, nembo yake ipo kama hivyo. Kisha utainstall. Kisha install itakuletea open kama hivi. Kwa kuwa mimi nilikuwa nayo kwenye simu yangu, ndio maana imeniletea open hapo. Sasa mimi nita open, nitaenda moja kwa moja. Nita open hapo, nitaingia. Tasubiri ifunguke. Ukishafungua itakuja kama hivi katika mfumo kama huu. Sasa kwa mfano labda unataka kuweka audio status sasa. Kwa mfano labda tutabonyeza hapa kwenye audio, kutaka kuweka audio status, tutabonyeza hapa kwenye audio. Hapa sehemu ilipoandika audio hapa mnipaona hapa. Tutabonyeza kama hivi. Sasa hapa atakuletea kuna pick audio, kuna record audio au pick from files. Sasa kama kuna audio yoyote ipo katika mafaili yako unatakuwa unaitaka uiweke katika WhatsApp status, utabonyeza. Kama unataka kurekodi, utabonyeza pia, utarekodi kitu ambacho unataka kukiongea, utarekodi. Baada ya hapo, kwa mfano labda kwenye kurekodi, nitabonyeza hapo kwenye kurekodi. Sasa hapa nita start, nitarekodi kama hivi. Nitarekodi. Baada ya kurekodi hapa nita save. Kwa kuwa mimi hapa na rekodi hii video, sitaweza kurekodi hapa. Kwa hiyo kisha rekodi inatakiwa iwe na urefu wa takriban kama sekunde 30 hivi. Kwa hiyo baada ya hapo hapa utarekodi, kisha rekodi, utasave, kisha save. Baada ya hapo utabonyeza hapa juu ku save, kisha save itaingia kule kwenye mafaili yako, au unaweza au baada ya kurekodi unaweza ukashare hapa. Sasa ukaishare, ukatafuta WhatsApp iko wapi, ukabonyeza, ukaingia WhatsApp kwenye status pale ukasendi. Kwa hiyo hii ni namna ya kuweka audio status katika WhatsApp yako. Kwa siku ya leo naomba niishie hapa. Kama kuna mtu atakuwa hajaelewa, tafadhali naomba ucomment hapo chini, unitafute kupitia namba hii ili nikuelekeze zaidi. 0676665131. Pia usisahau kusubscribe kwenye channel yangu ya YouTube inaenda kwa jina la Likenge TV. Pia usisahau kucomment na kushare video hii na kulike pia, ili mimi niweze kupata moyo wa kuweza kuwaletea vitu kama hivi zaidi ya hapa mnavyoviona. Tafadhali naombeni support yenu.